Chekibaluku Musa Swidiki, district kadi wakasese. Asabira basalamu bona mdistricti yo kwete kaneriza ebiro ebi eksibo. Amno kwezi okulukwero kwa Ramadhan. Okulukuni hiru okutandika ebiro vyo kwezi kumnakimo kwa kisatu mwaka guno. Saya, kama siyalayo na vero mwenda kuti kumi na hiru ya daka. Merugawa kwende, ambe ito tukira usaheno. Erite kera kukwezo kwa Ramadhani. Tuswalae kutsebo, tusoma Qur'ani kutsebo, tuwatikanganae kutsebo, tulisaya bandi. Niko wangai kwa mwkwezo kwa Ramadhani, isu wite chili kutse hili vya unyamanga, ina hili vikehia, kutse na hili kumzali yoko. Bena valize ha ofisi ya Murugoro wa Kasese, ya saba abasalamu okurora, vamanya no kwekebeja engeso zabo, Obwekisibo ni kiru haihi okutandika. Abandi tuangana kola e program eri wati kukwa tukafutura hauma abandi kukwa tukarela kwa muzikiki abandi kukwa iya saha saha ya no ahu kisa ikira chaka chano chikasa kukwa mabizmenya mga ukisa vya ukafutura wati isha uga ala wetu menye tutikala wabani ya vero ingiramu. Mkubazaho na Sheikh Muhammadu Kikwasu Imamu Masjidi Munawala omulibwera ayongi kwa msirize nsonga ngu abasalamu basemeriro kurora ngu baitekaniza mbitekerezo numbu omezi awekisibo no kwezi kuno kurukwera kwa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan ni zawadi kama vile ni mezumuza Mungu alitupenda sana sisi umma yake kwa sababu ya nini? Anasema idha dakhala Ramadhan futihati abwabul janna wahuli kati abuabu jahannam wa sulusilati shayatuini. Yani Ramadhani ikiingia, milango ya jana, yote inakuwa wazi. Na milango ya jahannam, Mungu anaifunga na shetani anaifunga. Kwa nini? Ajili ni mwezi wa kuchuma ndani yake. Waislamu ama wanaadamu waweze kufanya kazi nzuri zenye kufurahisha Mungu. Na hakuna kazi nzuri zenye kufurahisha Mungu kama ya kutoa swadaka ama kutoa katika njia yake, kama kufuturisha, kulisha na mengineyo, kwa sababu anatuambia Mwenyezi Mungu anasema ikiwa kama mtu akikufa hakuna kenye anatamani kurudi duniani ila ni kutoa sadaka. Sasa wakati unapumua ni lazima uone kama unafanya nini, unajitolea sadaka. Wengi mnamo wanadamu, wengi mnamo Waislamu unakutana wao wanasema wanaaga mwezi. Yaani sasa hivi tuko ndani ya Shaaban. Utakuta mtu alikuwa mlevi, utakuwa mtu alikuwa mzinifu, mtu alikuwa mushiriku. Anasema wache nifanyie rumoja ajili Ramadhani inaenda fika naenda acha. Hiyo inakuwa sio vizuri, ni makosa. Ngiye kusobora ngo kwezi kwa Ramadhan, kuba kwezi okwa mwenda hakalenda eyo Islam. Okwetorora ensi yona kandi okurukuja kuzibwa nekisibo mwezi kuno. Jambo la kwanza tujue kama ni mwezi tunakwenda kufanya nini? Kusamehewa madhambi yetu. Mungu anataka tufanye nini tufanye? Alitukataza nini tuache? Kitu kubwa sana ni kujitayarisha sana kulisha na kutoa sadaka kwa wingi, kwa sababu tukitoa sadaka kwa wingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutukubalia. Mateisa kanu wakusakire bina Rwenzori TV ya makuraga sahem.